Kuendelea kukosekana kwa bidhaa muhimu nchini Tanzania kama vile sukari kumezua wasiwasi kwa wananchi wengi wanaohofia kuzidiwa na ukali wa maisha. Mkuu wa mkoa wa jiji kuu la kiuchumi na kibiashara Dar es Salaam Albert Chalamila anasema wakazi wa mkoa wake wana hofu licha ya juhudi za serikali kukabiliana na hali hiyo. George Njogopa na mengi zaidi kutoka Dar es Salaam. Ukiweka kando masuala kama mgao umeme unaendelea kushuhudiwa sasa pamoja na kuadimika kwa dola Marekani katika mzungu kwa soko. Suala la uhaba wa sukari ni jambo linalogonga vichwa vya habari mawengi na ambalo pia linazidisha mtihani kwa wanasiasa. Bidhaa hiyo imeadimika katika maeneo mengi ya nchi. Hata pale mahala ambako inapatikana, basi bei yake inaumiza wananchi wengi. Kwa kipindi kifupi bidhaa hiyo muhimu imepanda kutoka shilingi 2800 na 3000 kwa kilo moja hadi kufikia shilingi 4500 mpaka 5000 kwa kilo moja. Kumekuwa na sababu mbalimbali zinazotajwa kutoka na alio, lakini baadhi wananchi wananyosha kidole cha lawama serikali wakisema inaachia mchezo danadana kuhusu jambo hilo. Sasa tunajiuliza, kama sukari yetu sisi ndani haipo, kwa nini watu wasiingize sukari nchini hapa ili kuweza kuondoa matatizo haya? Sasa hivi ninataka kuambia katika familia nyingi za Kitanzania swala la chai sasa hivi limeshafutika. Halipo, watu asubuhi hawanywi chai, ni deshi. Sasa kama hivi sukari tu hakuna huko mashuleni, labda watoto wanapata uji na nini, sukari hakuna, ndio masuala ya kurudi kwenye chumvi. Ripoti zinasema katika baadhi ya mikoa bidhaa hiyo inapatikana, lakini inafichwa na wajanja wachache wenye lengo la kujinufaisha kibiashara. Katika maeneo mengine hali ni mbaya zaidi kutokana na kuendelea kuadimika kwake. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila hii leo amekiri mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema wananchi wa mkoa wake wamekumbwa na hali ya hofu kutokana na kuendelea kuadimika kwa bidhaa hiyo. Kwa wananchi wetu bado wanalalamika huko pembeni. Jambo la kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhusiana kukosekana kwa sukari. Jambo hili linaweza likasababisha, wengine wanasema limeleta kidogo sitofahamu katika mji. Na wengine wanasema serikali ya Mheshimiwa Rais Samia ina sabotage juhudi za wananchi wake. Katika hatua nyingine, mamlaka sukari nchini imetoa amri ya bei elekezi ya sukari ikitaja kuwa bei ya jumla ni shilingi 2600 hadi shilingi 2900, huku bei ya rejareja kiwango cha chini kikianzia shilingi 2700 hadi shilingi 3200. Kama hatua ya utekelezaji wa hatua hiyo, afisa mwandamizi wa bodi hiyo Fihil Omar Achi ameendesha operesheni ya kukagua baadhi ya maduka mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa nchi. Katika mkoa wa Kilimanjaro hivi tunavyozungumza sukari inapatikana, ambapo baadhi ya wafanyabiashara tuliopita katika store zao sukari ipo. Changamoto iliyopo ni kwamba baadhi wameamua kujiongezea kuuza bei ya juu. Mkanganyiko kuhusu bidhaa hiyo ya sukari umewasukuma pia wanasiasa upinzani kupeleka mashambulizi ya ukosoaji kwa serikali. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.